Despite easy struggles are behind the scenes. And back as I keep a line of scheme. Anyway, today we just want to talk about this song, yeah, Sauti Sol Mpya. Sauti Sol na Calligraph. Rewind. Yes, you need to rewind. Mm-hmm. Yeah, just our thoughts about it, what you think. Yeah. Nazanda from Ruby Bugs. So, Sauti Sol Calligraph. Hey, yongoma. Mimi like iko juu, iko top. I feel like kuna venye when I hear that song, I feel nani take back, like some deep feeling. Bado sijajua ku explain, but iko na some nice vibe to it. Yebo. Shapikia. Mi na like his song. I like his song sana. And Sauti Sol amekuwa tu akini impress with their, with all their songs. These songs were released from their new album, as in African Source, isn't it? Am I naitwa? Yes, please edit that. Kani nimekosea? Mimi ni fan wa Sauti Sol sana. Sitaki kuonekana nikaa sijui hizi songs. But yes, African Source. Like every single track wamekuwa kianlish, especially vile wanasema wanaanlish every single month. As in, nangojea tu kuona by the way hizi makolabo zitakuwaje. So I'm very impressed with this song na Calligraph. Inanifanya tu nitake ku rewind na niisikize tena. Sounds any. So yeah, mean my likes. The only thing that niko na issue nayo. Nilijua. Wezi ufurahisha kila mtu. The only thing that niko na issue nayo ni na video. Video tu. Ile place yenye wanaongea about sijui nini kwa matatu. Siku hizi tunachorwa kwa matatu. Nilikuwa na expect nione picha. Nione picha hiyo matatu yenye wamechorwa. Iko kuna moja ilikuwa 46. Saida and I think sama Machakos. Ilikuwa Sauti Sol. Machakos mbona? Sijui mimi. No, matatu ndefu ya red imeandikwa Sauti Sol kiko mimi. Kuna branding yao. So ninge expect unge kuna kitu kaa hiyo. Exactly, waonyeshe kwa video. Nikuwa fikia wanazumi ile tuwa yao. Ile basi yao yao. Modern course. That's the only thing. Imagine kwa video, lakini song iko juu. Hey, wewe kwanza unajua hiyo ni mawe utarushia na mahita kwa mwenda. Ni sawa. So first of all, mimi ningetaka congratulations to Sauti Sol. They have kept their word. Every month on a release ngoma. Expert speaking. Sisi ni amateur. Nini ndio ma expert sasa? Juu ngoma ikibeat ni mzee imebeat mimi. Anyway, manzee congrats to akina BN. Yeah. Manzee. Na akina Savara na wote. I mean, at least they have kept the promise for Rafa Nangoma every month. Kolabo zao ni unpredictable tuanzi hapo. Sikuwa na-expect kuna kali kwa ingoma. Wali nitupanisha. Vila walifanya Tiwa Savage, nipeleka huku. Vila walifanya kolabo ingine, nipeleka huku. Sayo umefanya kali, nipeleka huku. So, I mean, congrats man, kazi fiti. Then, ingoma mainly analyze from a DJ's perspective. First, the composition and the arrangement with kali sana. Fancy fingers hapo aliweza mbaya. Hapo aliweza mbaya manzi Polycarp, big shout out. So arrangement ilikuwa kali from the intro to the outro. Choruses vile zilikuwa arranged perfect. That's a good job. Verse ya kali kuka mwisho. I wish angekampia mwanzo kidogo katikati, lakini palikuwa pale ni but I really verse zake ni fiti. Alafu kitu kingine ni message. Mimi ile nikumbusha tu siku zangu za ngara. Nikikujanga Capital kufanya show na sina Dex. Kikachukua mpaka loan ya kubai Dex. Manze yani ingo hiyo ni muziki mpaka ni kusikiza tu kwa gari yani kusikiza. Hata si mimi kwangu ni nostalgic. Yeah. Nilisikia ngoma it explains my personal story honestly. Yeah. Manze. Alafu vile walikuwa na explain vile walianza, niliona mpaka teaser zao kwa Instagram, video zao wakicheza bands kitambo. Manze, watu kwa dharau kitambo, lakini sasa hii ndio kusema. Please tuweke picha ya DJ Joe before somewhere after. You also understand. Manze. So me ingoma kwangu nimechukulia personal. It's one of those few Kenyan songs yenye. Zina communicate message. Manze. Yeah. So hiyo ndio opinion yangu. Mimi kwangu hiyo song nilisikiza nikariwa ingadi pale Calligraph anaanzia. Mimi na feel. Nikariwa ndio playlist. Nikarudisha kwa Calligraph.
Cause for me mimi na feel your track yeye ndo abi on. Hii wimbo hata ni kani ya Calligraph ndo amewa feature. That's what I feel. And then I'm a hide anyway. But Jones hapo ame represent na of late me notice ule amekuwa kitoa wimbo azina akona growth mob sana so bina feel eh manzi kali amekuwa kuna level amefika so unaona hata anapelekana na Sauti Sol so me think ana grow sana hata uki like the most memorable line kwa hiyo wimbo yako kwa hiyo wimbo sasa nimeshinda kile kwa wimbo wenyewe most memorable line ni gani kwako hiyo ya matatu ndio tu hiyo ya matatu hiyo line ya matri kuna nyingine kali alikuwa kokobata bas unaona ati blitz kokobata baba kwa kali bwana lakini melodies ulisema kipata chapana kwa ngatu brown ndio unaweza notice kama brown no unaweza ndio ni ona 10 years ago unaweza eh eh lakini la kumkanga shooting ile hapo tulifanya mfalme nilikuwa nimekonda mimi makeup nilikataa Jepa kwa makeup ni umepakwa la pro lakini na katu blando. Ngozi ukataa yani, ngozi ya shida. So all in all for me na feel. Sauti Sol kuna ile identity yao masauti zao different. Sijazi feel. Ngoja, chimana kwa ajaimba. Ndona sema kuna ka identity hakuna. I think Sauti Sol. Okay, mimi unajua mimi nikishaona, mimi nishaona Sauti Sol naona ngatu wote. Bien na mengi poa. Chimana kwa hiyo track? Nakwambia kuna ka yuko kama nini? Kwa video. Sasa unaona ndio hata unaondo kwa delete no. Hiyo wimbo ni akali. No, Chimano huko kwa hiyo track ama Chimano aliyakuimba hiyo bass. Yule alikuwa anasema hizo wa bass zake. Unaonaje kwa ile identity ya Sauti Sol? Yaani but he was there. Yuko tu kwa video lakini kwa video yuko. But I don't think ya seconds ka 15. I don't think kwa voice yake iko. Yo song iko juu by the muendelee tu hivyo. We are tunangoja next month. Eh, next month sijui ni wamekolabo na nani. Maybe uko na info. Tupatie nini info hapa hivi. Injini ya maji. Inside man, eh? Unajui maneno. Injini ya maji. Aki wewe journey to your nani? Wewe journey to your Mr. Home. Lazima wako na ka gospel. Wala hata reject your predictor. Ile collab na Joana tak release. Sijui kama next month ni yao na Davido. Yo though siko lakini siko show itarelizwa wewe unajua Sauti Sol sahi hata vile alikam radio kwa hiyo issue yetu hit Roma kwa sababu amefanya muziki mob sahi ni kurelease actually wanafanya releasing yeah by last year nasikia walikuwa wamemaliza ngoma zao mwaka Diana alikuwa sema alimaliza by sometime last year October ish so sahi wanafanya ma release so sahi ni kurelease yeah. I think it's a very good strategy yeah. Yeah. Yule kujipanga kujipanga yeah lazima jipange fiti na I think hata for this market nika song haiwezi enda kama haina video eh hey, at this end age kitap mtu alikuwa mtu pekee nilikuwa naona kisucceed na hiyo kitu Redson alikuwa na release ngoma bila video na ina shit mpaka leo badala ya most ina video yule pale kuna Bada almost ili hit hivi bila vio. Alikuwa na ringi. Redson, alafu vile sahi industry ime change. Sahi ndio ngoma ihit lazima pia watu watch. Sijui ngoma. Okay, si lazima but ni digital age. But hii age yetu sahi manzi yani ku release ngoma bila video hata ma artist wenyewe watakuwa many hard. So manzi sahi lazima watu wafanye job. Alafu standards imekuwa so high so hata kama ni upcoming yani una bahati. Yeah. Lazima juu sisi Madrid na wasi wengine huko nje watakukompea na DJ na artist anifika. Yeah. A good example Tunji. Ame release Matza Ronga. Noma sana first video nimetoka ime hit mpaka kali aka jump kwa remix. So I think wasanii majini. Atamkiri kwa remix. Yeah. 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 So I think wasanii waendelee tu kufanya job. Umesikia? You heard it first here. There's nini kuna collab ya Davido inakaa ni ambaza za most. Yeah. 24 hours on my job late. Grinding so hard, keeping up